Nilikuwa naenda mbali sana ili kupata huduma ya Family Bank, na nimesema kwamba Family Bank ni bank ambayo ilikuwa kwa Kenya toka mwaka wa 1982. Hivyo tuko na miaka 30 na sasa mwaka wa 33, na tumesema kwamba customer wetu ndio uti wa mgongo. Na uti wa mgongo sana sana tulianza na watu ambao ni sana sana wa majani chai, watu ambao wameandikwa, wakulima wadogo wadogo. Tunawasaidia kwa mahali ambapo wanaweka pesa yao deposits, na mahali ambapo pia wanaweza kukopa mikopo midogo midogo ambayo wamefaidika nayo kwa muda mrefu. Sasa tumewakaribia katika kaunti hii ya Meru. Hii ndio branch ya tatu. Ya kwanza ilikuwa ni Meru, tukafungua Kumbu, na sasa tuko Maua. Hivyo tunajivunia sana kwa